Karibu Africana CN. Habari ambazo zinatufikia wakati huu ni kwamba Ringtone Apoko ameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema ya kwamba siku ya kesho atajitokeza na kumwanika Kibe. Kibe amekuwa akijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuingilia wasanii baadhi yao ikiwa ni Ringtone, ambapo siku ya juzi alisema Ringtone is a fake gospel musician Kenya ever have. Ni kama habari hii imeweza kufikia Ringtone na akaamua kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na kesho sisi wa Kenya tunategea tujue, je, saa 5 ya asubuhi Ringtone atajitokeza na kumwanika Kibe, na kama atamwanika atasema yapi? Na ujumbe ambao tumedhibitisha kama Africana CN kupitia ukurasa wa Instagram, ndo Ringtone alijitokeza na akasema Kenyans please bought data and wifi. Kibe is release love tape tomorrow. Anapenda Wababa. I'm just going to post kesho 11 am it and 9 am what kizungu ambacho wametumia hapa Ringtone. Hatujui kama ni crowd chasing, lakini tutazidi kutegea tujue, je, Ringtone atajitokeza na kuanika yapi? Na kumbuka kwa miezi chache ambayo imepita, Kibe amekuwa aking'ara sana katika mitandao ya kijamii, ambapo ana trend sana na watu wengi pia wanatumia jina lake ku crowd chase ama kutafuta views pale kwa YouTube. Kwa hivyo najua kwamba kesho Wakenya wengi wanazidi kutegea ili waweze kujua, je, huyu Kibe ambaye amekuwa akiingilia wasanii ni yapi yatasemwa kumuhusu. Africana CN pia tutazidi kutegea tujue ni yapi Ringtone atajitokeza na kuyasema, na pindi tu atakapoyasema tutarudi hapa na tutakujulisha. Usisahau kusubscribe. Hii ni Africana CN.